Ati kati katika ni pesa kiodi songa kabisa. Ati gandi gandisha ni pesa mikobo ntagi kwa tita. Ati mapenzi bila pombe, tena tuache kunywa pombe. Yeah. Mezenga zinachelewa kabisa. Ati aki napenda ukilewa. Ati mapenzi bila pombe, tena tuache kunywa pombe. Mezenga zinachelewa. Bana naitwa Big Classic 0066 sana kutoka Kenya. Na niko hapa kwa ajili ya kuwaburudisha. Aya aya 006 producer Paulo. Famishika tenje. Nataka nkusoti kasap. Bana yo ndo Big Classic. Ningependa tuambie your life story yae. Kwa maana yake Big Classic ni mtu kutoka mbali sana. Tangu kwa Taveta, ukajipata Nairobi Streets, na ukajipata Champion Studio. So, tungependa tuelezee ka story yako ya music jani. Siwezi sema imekuwa rahisi sana kwa sababu unajua kuna changamoto nyingi sana. Lazima tupambane na maisha huko nyuma ndo mwisho wa siku ufikie malengo yako. So, nimetoka huko chini mpaka nimefika hapa hivi, nashukuru God. Kwa hiyo nimekuwa Big Classic 06 na nitumia na wapa burudani mashabiki wangu, wanazidi kufurahia mziki wangu. So ni kitu kikubwa sana kwangu na nyingine. Alafu tena nikuulize, mziki yako wa kitambo, umeona tangu kitambo mpaka sasa hivi, umeona changes venye mafans wanachukulia? Ya mziki unabadilika, unafu unajua kadri unapoanza unaenda ukikua, unaona wewe mwenyewe tu unajiona nafanya kitu nazidi kukua zaidi na mziki wangu unazidi kukubalika zaidi. So unajua ni kitu fulani mashabiki wangu wanapenda, na kuna ile kitu yenye mashabiki wangu wakikosa watajam. So huwa nahakikisha na maintain hapo hivyo, siku zinavyozidi kwenda nazidi kugrow na mziki mpya. Yeah. So nikuulize, music ilikuwa ndani yako, yani ilikuwa na passion yako ukiwa mtoto hadi sasa hivi, ulikuwa na passion? Nilikuwa napenda music but sio kuimba, nilikuwa naenda tu ku dance na kucheza cheza muziki, but sikuwa nafikiria kuna siku nitakuja kuwa msanii. So kitu tu border tu. Na sasa nini, kitu gani kilikufanya uende kwa music industry? Yaani ulikuwa unataka kuimba yani? Unajua kuna zile changamoto za maisha zenye unapitiaga mingi. Alafu mwisho wa siku unatafuta Mungu, anajua anapoumbanga binadamu lazima ampe talent yake yenye anakuwa nayo na atafanya ili kwenye maisha iweze kufanikiwa. So mimi nilijaribu talent zangu zote, nikaona music ndio talent yangu, na ndio hivyo kalipuka kabisa. Na how come sijipata Nairobi? Kwa maana yake ulikuwa umelelewa Taveta, yani umekata Taveta miaka mingi. Ya nilijipata Nairobi kutokana na maisha yangu yalikuwa magumu sana. Nilienda kijijini huko chuka chuma ng'ombe place inaitwa Maungu. So katika harakati zile za maisha kupili hapa mbili tatu nini, mwisho wa siku nikapata msee akanambia, bro bana, unaweza kuja ufanye muziki. Kaambia naweza anza muziki but mimi sijai kuimba, sijai kurekodi hata siku moja. So mheshimiwa ndo alianzisha mimi kunipeleka studio na Lois anasaidia. Yeah, by the way, mafansa anakuchukulia vizuri, music yako inaenda viral Tanzania. Umeona wapiga collab na watu wengi kama kina Mario. Yeah. Na wasanii wakubwa wakubwa. How comes mlipatana na wao? Ni vipi mlipatana na wao? Siku zote mimi nasema ukiwa na talent, ukiwa humble, ukiwa na watu wanasepo, sioni kama mtu anaweza kataa kufanya kazi na wewe, unaona una talent. So ni ile tu unaona any time mbona nifanye kazi na msanii fulani. Na ni mwanangu nini mshikaji, ukiwa humble kwa sababu utafanya kazi na wewe. Hicho tu ndio cha msingi, na mtu azingatie tu kwa pole ngapi na support bana bon kwa hilo bango la kusikia. Ataruka tu, hizi kataji wanaona kuna talent na kwa mtu mwenye aziniona mambo mengi. Yeah. Na pia kuna wakati mwingine ulikuwa umepost ngoma ya Harmonize na Rayvanny, ilikuwa sijui ya beef sijui za nini. Unaona kati ya sio wili ni ma, yani ni watu wenye azina tu na kwanga tu na feel mbaya sana, napenda vibe lao na wakubali. So mimi vile walikuwa wanagombana ni maana siwaambia ni mabro, niwaambie tu warudiane tu au kitu fresh hiyo, kwa hiyo wamekuwa pamoja wamefanya muziki pamoja. So cha msingi tu nilikuwa ni one love tu kwa wasanii. Yeah. Na pia hii mwaka tumeona wasanii wengi wameachilia maalbum.
So, do we expect to you, man? Kazi zinakuja nyingi sana. Cha msingi ni unajua albamu inataka mikakati. So, tu unakupuka tu unamuka na lazima uwe umejipanga, unajua ni lini utaachi album. But chenye mimi na promise mashabiki wangu wa Kenya, wazidi kunisupport na kuniamini. Kazi zinakuja nyingi sana. Album collab na wasanii tofauti tofauti wa Kenya, Tanzania, nchi zingine pia. So wazidi kunisupport kwa pamoja. Kitu kingine mimi ningependa kushukuru, nashukuru kwanza online media za Kenya zina support sahihi local talent. So ni kitu kikubwa sana kwangu, mimi najivunia kukuwa two place, unaona wasee wana support muziki wetu wa Kenya. So ni kitu kikubwa sana, inatupa motisha si kama wasanii kufanya kazi kwa bidii na kujituma na kufight. Yeah. Hii mambo ya 75% Kenyan music ulichukulia je? Juu recommend wanashinda kwenda kwa parliament. Sasa kama wewe msanii, umechukulia aje? Ni kitu poa. Ila unajua saa nyingine kuna vitu ukifanya, yani ukitaka kufanya kitu lazima uite wasanii wengine, mkae nao chini mwambie bana nataka kufanya hivi, sasa tumepanga tu. Yaani tunatoka wote kwa pamoja, tunaelewana jambo ni moja. So sasa hivi tumeandamana, tunafika watu wawili alafu watu wengine hawamoni kutoka hii. But support muziki wetu wa Kenya uchezwe hivyo ni sawa. Mona. Ila Eric alikosea pale hapo. Alimeposti tu leo, kesho anaenda. Unajua wasanii, si ni wasanii. Unaweza kuta kesho hiyo siku yenye umeposti, mimi labda niko na session studio na producer, ama niko na shoot video, ama niko kwa show. Mona, hizo ni vitu zinatokea zina. But mimi chenye naweza mpongeza ni kitu kipoa alifanya, ndio anatutetea sio wasanii. Ila cha msingi tu yani aitetua wasanii wote kwa kitu kimoja, ndio kama tunaandamana tukiwa sote, ndio kipigo kipigo asipigwe peke yake, apigwe na wasanii wengine wote. So Big Classic, tumepata story kutoka Big Classic. So guys, endeni hapo msikize ngoma yake Mapenzi bila pombe. Usikose kusubscribe hapo. Na kuna dude nimeachia lipe like Twende China. Noma sana. Twende China. Audio. Umeenda hapo kama subscribe, kinga kengele, mshia na mabeshte wenu wote. Hashtag muziki wa Kenya utambe, au sio? Yeah, kijana afika 100 subscribers within this year. Yeah, tuko 41k sasa hivi. So tunashukuru sana. Jui mwaka, hii mwaka umegrow sana bana. Yeah, Mungu mkubwa bro. Unajua alafu mashabiki wangu wa Kenya wana show love sana mmoja. Ndio ndio ananipa motisha. Kabisa kabisa. So unaweza kuambia nini kwa channel yangu? Kwa channel yako chenye mimi naambia waende pale vile wa subscribe, wafinye kengele, washare na mabeshte wao. E bana, supportini huyu kijana ni mpambanaji na anapambana kwa ajili ya kuinua vipaji vya Kenya mzima, au sio? Ya Big Classic. Ai ha ha. 006 producer Paulo. Famishika tenje. Nataka nkusotika sap. Benzi letu shere. Nisha kuja na mbogi leo tunakata. Kwanza kwenye baridi mama, kupe mapenzi so mchezo. Na vilo na nitega mama, pale nikifika ghetto. Kati, katika, nipe